Oh yeah, madam. Unasema? Shida yako ni gani? Ha? Una cha kufanya acha ni aje. Una useme kitu unataka nifanye? Kwanza, wewe ni bazeni. Kwa hivyo? Kuna venye kucheck ni kwa huko eh una get eh yes nataka tuende kimsombero na wait did I hear you kimsombero na kimsombero na Jesus Christ eh jaza ndogo uone hata vile mimi nimejenga wewe unajua naweza kuleta ile kujenga ina maanisha nini security purpose una get eh mimi na kwanga secure ah eh kimanzi unajua mimi ni nani Kenya eh mimi ni ule bazenga una get Bazenga? Bazenga, si bazenga, bazenga. Eh? Una get? Kimsombero TV 20 makejani kindundu. Eh? Makejani ni, eh? Wae, mini ule mse, hapa Ghetto tunachafua. Eh? So najua nini? Eh? Mi kuna venya nimekucheki jo. Nimeona uko fuli, nimeona uko fanya, nimesema acha nikuje nichape mistari, mishe, kisuguru, suguru, eh? So una get. Check if you know my smile hivyo si ujuki smile hivyo kimoyo wewe. Ah basi hata tumebelezani.